cuando les go. So, if you are a worker, that's when I was in Iguana, Samija Nubi, niwambia Mungu tafadhali, mukumbuke, he works double his age, hata vile alivyo. Now, you give honor, the elder says, give honor to the elders. So, levels of elders, levels of what? Sahi watu wamebadilisha vibao, vijana ndio wanaheshimika. Mzee Nubi akona mjana, kijana akona mapesa na mabling bling kama sonko, anainuka kwa kiti. Mheshimiwa unakaa. That is it. You say you curse. Any day I find you anywhere. Tumeingia na wewe kwa mkutano kwa mazishi, unione ati unainuka. Don't do that on me. You are cursing me. Because any time you rise on a young man, you curse him. Because honor is given also even to the elderly. Leviticus chapter 19 verse 32. The Bible says, respect those ones who are gray-haired. Sio gray-haired ya uko. Aza kuko 20 years ni umetokea gray-haired. Hiyo ni ya uko. Where are the new King James Version? Please, what does the Bible say? You shall do what? Hata nyinyi mkuu wa hii church ndugu akiingia kwa mlango mnasimama hapa tu. Ajisikie vizuri. Si kuingia mahali vijana tena unaongelezeka mtu hivyo ukiwa hivyo. You know this honor is very dear. That's a Mzee ulikuwa ndakaje? You look like an idiot from hell. Your grandfather never taught you anything of less. The Bible says, a gray-haired man, you stand. You know what? Kenya, look at even these serious, demonic, satanic politicians. Even if they live in principles, they are not supposed to abuse elders. They are cursing their life. Because respect doesn't matter whether somebody is a certain tribe. Are you understanding what I'm saying? Nasema, haitegemei kama mtu ametoka kabila gani. As long as he's gray-haired. Gray what? You respect him. And if you respect, you shall be respected. I say if you respect, you shall be respected. What does it say? You shall rise. Before what? Soma kwa sauti. You shall do what? You shall sit. I say you shall do what? You shall do what? Kuna watu naingiaga mahali, nimerealize Kenyans they are idol worshippers almost 90%. Sema 90%. Sema 90% are idol worshippers. Kijana ana hata ana kitu. Miaka yako brother inatosha. Kama Mungu amekuweka hii miaka na kijana akiwa na pesa, akiwa 20 years, wacha kumusimamia. Muongeleshe ukikaa hata kama hata kupea offering. Ninasema uamini. That's why old men preachers kuna wahubiri wakuja kama sikuda Bishop Sumzingi alikuja hapa even that office mimi sikukaa. I didn't sit that day. He came to the dedicated thing. I didn't sit. He sat in that chair. I stood all through because I know who he is. Bwana asifiwe sana. Hawezi kuja huyo mzee haje mimi niwekaza kwa kiti hapo najifanya sana. Hey, mwana ametusaidia. Nonsense. How dare? Unasamo ni baba yako, yani unapigia baba yako unamwambia, mzee ukuje Nairobi. Mzee anakuja na akala kutoka Nairobi, tena uko na gari, unaambia mzee akuja atembee na miguu. Uingia hapa railway Nairobi, naonaga vijana wa Nairobi. That's why they are under curse. That's why they will never reach the rise and die thing. Nobody can respect you if you have never tried respect to anybody. I say nobody can respect you if you have never tried respect anywhere. There are preachers in this country. Preachers I know who have gone ahead of me
Whether they have church, they don't have church. Like Reverend Uhuru, I know him. He was preaching when I was in a Kaptura. Tom 2. The guy was a preacher. Kenya, you are to our respect. Nigeria, they call people Papa. Papa, what to wanaga adabu. Tell the Pasi, Lawrence, call me Lawrence. I'll slap you like a demon who has been sent from hell to disorder me. Please, that one, you know, drag around me. Nubi akijaribu naeza msikiza kidogo. Kiasi. Kiasi. Ndamae na muangalivi. Nikashirike tu lakini. You know, I know I can't curse him. You know, hata nikijaribu wanya mazoezi ya kumulani. Siwezi. Wana Yesu asifiwe. Kenya, hii nchi, ile manifestation unaga wanasiasa, wanasimamaga kabisa. Mtu wanasimamaga hata anambia kamoi. Anambia, muambia uyo mzee, akae, ajue tu vile tunachunga inchi. Let me tell you, the people who have the secret of the city and the land are elders. That's why the Bible says in the book of Joshua chapter number 24, the Bible says, and Joshua called the elders. He called what? The elders are the custodians. He called them and talked to them. Lakini leo tuko na watu wanaabudiki vitu. Gladys, msichana mwenye umeona tu akivalishwa napkin. Kwa sababu amekuja na gari, unakimbia. Unamuita ma. Kaa kidete, Mungu atakukumbuka. Kama huyu hawezi kukumbuka, atakuinulia wako ambaye umezaa, ambaye kwa sababu umeonesha heshima, watakuonesha heshima. Nasema watakuonesha heshima. Naomba katika jina la Yesu kila mzazi aliye katika nyumba hii, Mungu afanye watoto wake ili wakuinuliwe sana, usidharauliwe na watu ambao wanaonekana kama wako na pesa. Nimekataa. Changine kiburi mzuri. Unaingia mahali una kitu na tikausha. Na watu wanakumeshaga tu wana. Ah, wewe ni aje? Alikuwa anasoma hapa, nilikuwa nakupatia lunch. Mbia foolish boy. Do you think I'm worthy 100 books? Tengine unakaza, unakaa muhad. Unakaa nini? I say unakaa nini? Unakaa muhad. Unakaa muhad. Sema hona. Watu hawajui kuheshimu watu. Hawajui. They are preachers in this country. Nilipewa nafasi kubiri mbele ya Bishop Mark Kariuki, Bishop Obonyo, who prayed for my salvation. I was unable. Tukua ile grupu tunatosha naga huko tunaenjoyana. Unanielewa? Unaweza simamisha mzee wa wenyewe wakati unataka kudemonstrate. Nisimamishe Mark Kariuki nimwambie, sasa even if I am anointed like from, let me tell you, Kenya hii mashetani zimejaa. People have no respect. And I pray, let honor come back to this nation. I say, let honor come back to this nation. I say, let honor come. Anybody who has served anywhere, let him be honored by what he has served. Makabira Kenya hii mashetani. When somebody sees someone of his age, as long as he doesn't come from where he comes from, he dishonor them. That is bad. They discuss even a senior person beyond their age. You ask these guys, Jeremiah 6:16, he says, when you are in the crossroad, stand still. When you are in a junction, stand. Ask for the old ways. Ask for what? I say, ask for what? This is the Bible says, that says the Lord. Stand in the ways and see. The other translation says, stand in the crossroad. What does it say? And ask for the old batch. Old what? Sasa nikiuliza ndubi barabara yenye ilikuwa inakujaka Nakuru zamani. Labda sio hii, si ni kweli? Siku na msema hapo tunazabaka Nairobi Nakuru old. Wangapi kwa hii kanisa hapa ndani wanajua Nakuru Nairobi old road? Ni tu. Sema mzee ndubi wewe ni wa Nakuru hai. Nakuru Nairobi old road. Iko wapi babangu? Wewe ndio unaweza tuambia. Watu wanataka Nairobi, mimi naenda Nairobi. Biblia inasema kwamba uliza njia za zamani, ndizo nini? Primary school zamani tukiwa shule, ukiona mwalimu unaingia kwa kichaka, ama unasimama attention, tena unaangalia kama ameenda mbali ndio anza safari ama?
Mumelelea watoto kindergarten academy. Mtoto ameguswa hivi anakuja kukuripotia. I went to school one day hapa kwa King Maria nasoma. Nikauliza mwalimu, stretch your rod so wide. Kaniuliza, unajua Baba King, unajua watu wazazi wengine, mama mwingine hapa alikuja hapa, akanipigia kelele sana, akaniambia sasa ati mimi na nini, hata sijazaa hata mtoto wangu siwezi afford school fees amelipa mwaka mzima. Nikamuuliza huyu which kukuma ni sat. Akaniambia ule mama kamuuliza ni brother nakusumbua naye brother. What matters is means of transport. Mtu aende na brado, mtu aende na ndege, mtu aende na helicopter, mtu anitishaji. Bibi yangu ndiye anajoka vizuri. Kuna watu wanakuwa wakubwa ndubi wanataka kunitisha. Na mimi mzuri, Mungu alinipea mwili, nilikwambia siendi, it's impossible. Nasipunguzi. Yaani at least kwa sababu kuna madhara mengine inakuwa hata ya mwili ama inaendaje? Hauna nyama. Hata kama kitambo jiintroduce utakuwa umechukua time. Ama Pasi mwili uko hivi brother, unaweza kusema mahali hivi watasema, "Boss." Kuna mali inaingia hata mimi si cheki wangi naenda nadunga tai nimetokea tu hivi natokea hiyo sema boss tuliona na Zebedi unamjua tulipoenda tulikuwa tunapita sijui wapi tukaenda hivi nikapita hivi nilikuwa nimepita nimebeba tu basha hivi niambie anaba yes boss ndio naingia nasema yes Zebedi amevaa jacket kama mwizi wa gangster amevuja bunduki akalala kujifanya we are same age same we can be the same. We may be in the same book but in different pages. Tell your neighbor like that. Mwambie we are in different pages. Nasema we are in the same book. Akalipote. Akasino nda. Warudi nyuma. Ati mbona mkucheki yule? Kasema nani anacheki boss? Oh nikamwambia nikaangalia nyuma sema, "Oh, wacha huyu ni security yangu." Oh, so pole boss. Akakuja watu bwana unaniita security yako. Naambia the way you came, the way you address is your address. We may be in the same age, but different rank. I say in the same age, different rank. Wana kile wakatholiki walipotafuta jina father, walikuwa wanataka nini? Wakatholiki walijua hii dunia madharau ni nyingi sana, si kweli? Si walijua madharau iko hapa iwali ni nyingi. Ilibidi waite sasa ndubi anaitaka kijana mdogo kama Kimu hapa anamuita father. Kijana ama mwenye ana nyama kama Victor anamwambia father nataka kukuona. Unaita mzee kabisa wa miaka yake ya kuongezeka anaita katoto kenye akana hata stamina hata akana steak. Father. Sema hona. Jamani sema honor. I please sema honor. When you honor, let me tell you, honor is the highest level that whereby you must number one recognize it. Do what? Kwani how many people? Sahi unaweza ukibebwa upelekwe kama ni police, upelekwe. If you don't honor Orina as a lawyer, trust me, utateseka hapo, utakwazika hapo, utaumia hapo, utasuka. Angalia, andika hizi vitu chini tumalize. Maana hii samalize hii topic, itaendelea sana. Number one, honor. Honor, who to honor. Honor what? Mheshimu ambaye anastahili nini? Kuheshimiwa. Honor, who to honor. That's one. Two, honor, who has honor. Kuna mwenye akona heshima. Akona nini? Listen to me. Honor, who has honor? Who has what? Those who honor the Lord, honor them. Do what? Honor them. Do what? I say, do what? Those who honor the Lord, honor them. There's honor that comes from the Lord. Come from where? I say, comes from where? The second book of 1 Samuel chapter number 2, verse number 30. That one. Please read it proudly enough, and then we close. This honor thing is too much. Please, can you read it loudly? One, two, let's go.
I said, those who does what? I said, those who would what? Every person who has dishonored your life and you have been honoring God, today we are going to dishonor them. I said, today we are going to dishonor them. I said, today we are going to dishonor them. Stand up on your feet. Every person who is dishonoring your children, dishonoring your family, dishonoring your job, dishonoring anything that you are doing, today, in the name of Jesus Christ, we are going to send the word of dishonor in that family, in the name of Jesus Christ. Any person, if you honor God, how many honor God in our ministry? Because the Bible says, we honor God by our works. By what? We don't know where Mungu. My brother, ufanye vitu kwa Mungu kwa madharau tu, alafu expect Mungu akupe vitu vya heshima, ni ngumu. Malachi 1:6 inasema kwamba as a son honors the father. That's what? They say honor of the father. Honor of what? I say honor of what? Kuna heshima ya baba. Kuna heshima ya baba wa kiroho. Kuna heshima. The Bible says, the son, the Bible says, can you read it, please? Read it loudly. Look, someone. That's a moment, my stima. I want to, let's go. Where is my honor? Where is what? I said, where is what? Kila mdubi unabanyaga Mungu, what you do in secret, God will reward you in the open. God will reward you in the open. I say, God will reward you in the open. I say, God will reward you in the open. Ndadi unabila watu, if you don't, mama gratis, kama wezi ni eshimu kama pasa, aki ya Mungu, ata niombe mbaka ni kukanyage, chuu. Ni kukanyaga tu hivi chuu. You never experience it. Number one, the first experience of any blessing that will come to you is honor. Is what? I says what? Honor. If you honor the authority, if you honor the office, if you honor, because sometimes, you know, like the President of the Republic of Kenya, we don't just have him because we don't respect him because he's just a man. We honor the office. Am I right? So by virtue of a man in that office, you do what? I feel anybody, when anybody can curse him, talk about it carelessly. What does the Bible say in the Romans chapter 13, verse number 1? Can you read it very quickly as we finish? What does it say? Honoring authority. You don't choose. You don't what? I say you don't what? What the Indian says, Mabizuri, every soul. He doesn't even say everybody. Every what? Can you read it loudly, please? 1, 2, let's go. So, watu wakionekana kwa mfano mtu ameonekana na president, ameonekana na minister, ameonekana na nini, na anaambiwa wewe siku hizi umekuwa wa serikali. Nobody has ever been a serikali. What do? The Bible gives us authority express to continue praying. What has we said? Even Amin, akiwa anaendelea kuua watu. You know, when you are a wicked nation, God raises a wicked leader. When God wants to bring back his people, he raises a wicked man. Am I right? Mungu si aliambia vizuri wana wa Israeli akaambia kwamba, today you have chosen a king for yourself. I am not. And the same king is shall take taxes from you. You take your children to be the armies. Am I right? So when we pray, we honor the office of government. When we pray for the government, not we are pro the government. But as we say, hata Mungu kikiamua kuwa leo serikali, we keep on praying for it. It's a command. It's what? Ama mimi ndio nimeandika hivi tu. Ebu aka living Bible na samaji. This one is very nice. Read it, please. This is very powerful. What does it say? Mm-hmm.
want to oppose, you can do it your own. If you honor, God will honor you. Lift up your hand like this. Say, Lord, I pray, give me the spirit of honor, that I may honor to be honored. And I command in the name of Jesus Christ, every person who has been dishonoring my family, my job, my business, in the name of Jesus, every person, God, I pray today, bring him under my subjection. Bring him under my subjection in the name of Jesus Christ. Lord, I thank you for your children. I thank you for everyone who's here. I thank you for various businesses. I thank you for the jobs. I thank you for the people that who have been in this church. God, give them honor. God, give them honor. God, give them honor. God, give them honor. Those who have been dishonored by the ancestors, by demonic agents of their evil, in the name of Jesus Christ, I release honor. I release honor. Whatever may that I do, Kazini, naomba Mungu akupatie nafasi ya kuheshimika, uheshimike, heshimika. Wale wamedharauliwa manyumbani, heshimika leo, heshimika leo. Bwana akupe heshima, Bwana akupe heshima. Waliodharau watoto wako, Bwana akupatie heshima, Bwana akupe heshima, Bwana akupe heshima. Jehova akupe heshima. Wale wamedharau kazi yako, Bwana akupe heshima, Bwana akupe heshima, Bwana akusogeshe. Yeti kwa sababu una pesa, naomba Jehova aweke pesa kwa mikono yako, aweke pesa. Walio kudharau kwa sababu ya pesa, Bwana akukumbuke. Nasema Bwana akumbuke, Jehova akumbuke, akumbuke kazi yako, akumbuke biashara zako, akukumbuke wewe, akupatie pesa. Walio kudharau kwa sababu una pesa, Bwana. Kwa sababu ya kabila lao, inua mikono mwambie Bwana, wanaodharau kabila langu, naomba Bwana ufanye kitu ili wapate kuniheshimu. Inua hiyo mikono. Kuna watu wanadharau kabila zingine, Bwana akupatie heshima. Nasema Bwana akupatie heshima, kama vile alipatia Joseph heshima katikati ya Misri. Bwana akupatie heshima. Nasema akupatie heshima, akupatie heshima. Bwana akupatie nafasi, utafsiri ndoto za wale walio ndani, walio ndani, walio dharau kabila lako, watoto wako, kazi yako. Nasema katika jina la Yesu, Bwana kufanye kama Joseph. The Bible says Joseph was dishonored, but God gave him the interpretation of the dreams of the king. May God give you the wisdom of Joseph. I say, may God give you the wisdom of Joseph. I say, may God give you the wisdom of Joseph. Katika inchi ya wageni, maandiko yanasema, and Daniel was dishonored by other governors, but God gave him wisdom. May God give you that wisdom. I say, may God give you that wisdom. I say, may God give you that wisdom. I say, may God give you that wisdom. Naomba kwa madhabahu ya Mungu iliyoinuliwa hapa, Mungu aweke pesa kwa mikono yako. Nasema nyosha mikono hivi, Mungu aweke pesa mikononi mwako. Kila watu waliodharau wewe kwa sababu hauna pesa, ukiingia wako kwanza kukuheshimu, naomba katika jina la Yesu Kristo, Baba aweke pesa kwa mikono yako. Nyosha hiyo mikono hivi Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hii mikono Baba, naomba waachilie pesa. Waachilia pesa. Waachilia pesa. Waachilia pesa. Waachilia pesa. Waachilia pesa. Waachilia pesa. Nafungua pesa kwa ajili yako. Nafungua mali kwa ajili yako. Na watoto wako waende zaidi. Wakuinulie heshima. Wakuinulie heshima. Wazazi walio hapa. Kila mzazi ulio hapa, wengine rudisha mikono chini. Kila mzazi ulio hapa, inua niombee watoto wako. Inua, Mungu atumie watoto wako wakupandishe ndege. Mama moja juzi akaniambia, alibebwa na watoto wake first class, akapelekwa the best hotel, akawekwa royal hotel, royal suite. Naomba hiyo ifanyike kwako. Naomba hiyo ifanyike kwako. Naomba hiyo ifanyike kwako.
Baba ninaachilia. Baba watoto wetu. Baba naomba watoto wetu. Watumie kama mishare. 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 Baba ninaomba katika jina la Yesu. Ninaachilia baraka ya watoto kutoka kwa hii madhabahu. Watumie. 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 Mungu atumie watoto wako wa kuheshimu. Nasema Mungu atumie watoto wako wa kupeleka mahali hujafika. Nasema Mungu atumie watoto wako wa kufikisha mahali hujafika. Nasema Mungu atumie watoto wako wa kufikisha mahali hujafika. Asante mtakatifu. Jina lako limebarikiwa, limeinuliwa. Katika jina la Yesu Kristo, mtu wa Mungu aseme amen. Pigeni Bwana makofi ya ngofu. Shika mkono wa jirani yako, mwambie kwanza leo. Shika mkono tu wa jirani yako, mwangalie kwa uso, mwambie kwanza leo. For sure, ukiendelea kumheshimu Mungu, atakuheshimu wewe na uzao wako. Wote walio kudharau, walio dharau kazi yako, walio dharau ndoa yako, walio dharau biashara zako, leo hii ndio mwanzo wa kuinuka na kupaa na kuenda juu na juu na juu zaidi. Sema kuanzia leo, Mungu akutumie, Mungu akutumie na akupake mafuta ya heshima katika jina la Yesu. Sema amen. Now may the grace. Now sure.